Katunyenyekeze zaidi miguuni pako. Tunawakabidhi wahutubu wetu mikononi mwako. Tunakabidhi vyombo mikononi mwako. Tunawakabidhi watazamaji wetu wanaotutazama kutokea majumbani, wanaotusikiliza kutokea mahali kokote karibu na kanisa letu. Pia tunawakabidhi majirani zetu wote mikononi mwako, e Mungu wetu. Kawatendee yaliyo heri juu yao na kaonyeshe njia ya kweli ya kukuona wewe, Mungu wetu. Tunapojikabidhi mikononi mwako, katunyenyekeze zaidi na katuongoze katika jina lako Yesu Kristo. Amen. Amen. Now mzuri ambapo tunakwenda kwenye kipindi kingine. Baada ya hapo tutamkaribisha ndugu mwinjilisti muhadhibu Peter Seneta Kamwembe. Naam. Kabla hajapanda naye kuna wimbo ambao utakuja hapo katikati. Wakati huu nimkaribishe ndugu Charles Amos kwa ajili ya wimbo moja unaotusogeza na kutupatia interpretation kwamba tuko kanisani, tupo chini ya mbawa za Mungu wetu. Amina. Tubarikiwe na wimbo huo na baadaye tutajua ni nini kinafuata. Karibu. Leo na kuita kwangu tena uniongoze katika kweli. Mungu Baba rafiki mwema wa zamani na hata leo na kuita kwangu tena uniongoze katika kweli. Wengine waki kukana Bwana, wengine waki kuacha Bwana. Nifanye mtoto wako, nifanye kazi hemani mwako. Wengine waki kukana Bwana, wengine waki kuacha Bwana. Mimi nifanye mtoto wako, nifanye kazi hemani mwako. Mimi hapa ni mpitaji na zunguka katika shida. Mungu wangu na baba yangu uyatawale maisha yangu. Mimi hapa ni mpitaji na zunguka katika shida. Mungu wangu na baba yangu uyatawale maisha yangu. Wengine waki
kukana bwana wengine waki kuacha bwana mimi nifanye mtoto wako nifanye kazi hemani mwako wengine waki kukana bwana wengine waki kuacha bwana mimi nifanye mtoto wako nifanye kazi hemani mwako nifanye kazi hemani mwako nifanye kazi hemani mwako nifanye kazi hemani mwako nifanye kazi hemani mwako.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Habarini za jioni. Meshindaje? Basi ndugu zangu wapendwa, tunaendelea pia na muendelezo wa vipindi katika viwanja vyetu hivi. Leo ikiwa ni siku nyingine, ninapenda kuwakaribisha na kualika tena kwa ajili ya muendelezo wa vipindi vyetu katika viwanja hivi. Nipende kuwakaribisha wale wote ambao wanatufuatilia kutoka sehemu mbalimbali. Leo tena ikiwa ni siku nyingine, basi ninaomba tuendelee na mikutano yetu kama ilivyokuwa kawaida. Kama ambavyo nilisema ya kwamba tunaendelea kujibu maswali yale ambayo yameendelea kuulizwa, leo tena nina swali jingine ambalo nitakwenda kulijibu. Na swali hili ambalo pia nimeulizwa ni swali ambalo linahusu habari ya imani ya Wakristo. Na swali hili linaulizwa kwamba hivi Ukristo ni dini au Ukristo ni kitu gani? Swali hili linaulizwa ya kwamba ati Ukristo ni dini au Ukristo ni nini? Maana leo hii swala la Ukristo baadhi ya watu wamelichukulia tu juu juu. Ukristo umeonekana kana kwamba ni jambo tu la kawaida. Na wengine wenda hawaoni umuhimu wa kuwa Kristo. Na wenda wewe ambaye unatufuatilia ukiwa mbali au karibu, na wewe pia kweli hizi umezisikia. Mtumishi wa Mungu amefundisha kweli, nami nimefundisha kweli, lakini nawe umeazimia moyoni kufanya maamuzi na kuipokea imani hii ya Ukristo. Lakini umefika hatua wenda na wewe umechukulia tu juu juu kwamba hakuna umuhimu au faida ya kuwa Mkristo. Sasa mimi jioni hii ya leo ninapokwenda kujibu swali hili kwa habari ya Ukristo. Hivi Ukristo ni nini? Ukristo ni dini au Ukristo ni kitu gani? Maana maswali mengi yamekuwa yakihojiwa na watu kwa habari ya imani hii ya Wakristo. Wewe uliyekuwa Mkristo, kwa nini umekuwa Mkristo? Kuna watu wamechukulia Ukristo ni swala la kawaida. Lakini wewe uliye Mkristo, kwa nini umekuwa Mkristo? Hivi kuna umuhimu gani wa kuwa Mkristo? Iko faida ya kuwa Mkristo? Na watu wengine wanaenda mbali zaidi. Wanauliza hivi wapi aya Ukristo ni dini? Wengine wanauliza wapi aya Ukristo ni dini? Sasa ndugu zangu wapendwa, ili kulijibu swali hili kwa habari ya Ukristo ni dini, ni vizuri kuliweka sawa swali. Wakati fulani mwaka wa 2015 tukiwa katika kipindi hiki cha uchaguzi, ilikuwa ni mwezi wa 10, mdogo wangu mdogo namna hii alikuwa akiniuliza, maana alikuwa akisikia kila anapowasha TV au anapowasha redio anasikia vyombo vya habari vikisema tukutane Oktoba, tukutane Oktoba. Sasa mdogo wangu akaniuliza, hivi kaka, Oktoba ndo wapi? Oktoba ndo wapi ambapo tunaambiwa tukutane Oktoba? Sasa kwa wale ambao wanauliza swali kwa habari wapi aya Ukristo ni dini, sasa ni vizuri kuweka vizuri swali. Kwa maana ndani ya Biblia ya Kiswahili hatuna kitenzi Ukristo. Utakaposoma Biblia ya Kiswahili hautakutana na kitenzi Ukristo, bali kitenzi Ukristo utakutana nacho kwenye Biblia ya Kiingereza likisomeka Christianity, likimaanisha Ukristo. Lakini kwenye Biblia ya Kiswahili hakuna neno Ukristo. Lakini maneno utakayokutana nayo kwenye Biblia ya Kiswahili moja wapo ni hili lifuatalo. Msomaji wangu. Nipo mwalimu. Upo? Nipo. Naomba nisome Biblia. Maneno ambayo utakutana nayo kwenye Biblia ya Kiswahili moja wapo ni hili lifuatalo. Kitabu cha Mathayo. Mathayo sura ya 24 na ile aya ya 24. Wale ambao wanauliza
Wapi aya Ukristo ni dini? Wapi aya Ukristo ni dini? Ndani ya Biblia ya Kiswahili hakuna neno Ukristo, bali neno Ukristo ambalo utasoma kwenye Biblia ya Kiingereza ambalo linasomeka Christianity, likimaanisha Ukristo. Lakini ndani ya Biblia ya Kiswahili utakutana maneno au vitenzi vifuatavyo: Mathayo sura ya 24 na ile aya ya 24. Twende hapo msomaji wangu. Biblia Takatifu inasema, maandiko yanasemaje? Kwa maana watatokea makristo wa uongo. Sasa Biblia inatueleza habari ya kitenzi cha kwanza ambacho utakutana nacho kwenye Biblia ya Kiswahili. Biblia inasema kwa maana watatokea makristo wa uongo. Kwa hivyo kitenzi cha kwanza ni kitenzi makristo. Wale ambao wanauliza wapi aya Ukristo ni dini, ndani ya Biblia ya Kiswahili hakuna kitenzi Ukristo, bali kitenzi ambacho tunakiona ni kitenzi makristo. Hicho ni kitenzi cha kwanza. Kitenzi cha pili, kitabu cha Marko sura ya 14 aya ya 60 mpaka 61. Twende kwa haraka msomaji wangu. Marko sura ya 14 aya ya 60 mpaka 61. Twende hapo. Inasema, inasemaje? Kisha kuhani mkuu akasimama hivi. Kisha kuhani mkuu akasimama katikati akamuuliza Yesu akasemaje? Hujibu neno. Hawa wanakushuhudia nini? Lakini akanyamaza. Yesu akanyamaza. Wala hakujibu neno. Kuhani akamuuliza tena. Akamwambiaje? Akamuuliza tena, wewe ndiwe Kristo? Mwanawake mtukufu. Sikiliza. Kitenzi cha pili ni kitenzi Kristo. Haya, kitenzi cha tatu, Wagalatia sura ya 3 aya 26 mpaka 29. Twende hapo. Wagalatia sura ya 3 aya 26 mpaka 29. Twende hapo. Takatifu nasema, maandiko yanasemaje? Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa Mungu kwa njia ya imani katika Kristo Yesu. Maana ninyi nyote mliobatizwa katika Kristo mmemvaa Kristo. Hapana Myahudi wala Myunani. Hapana mtumwa wala huru. Hapana mtu mume wala mtu mke. Maana ninyi nyote mmekuwa mmoja katika Kristo Yesu. Na kama ninyi ni wa Kristo basi mmekuwa uzao wa Ibrahimu na warithi sawasawa na ahadi. Kwa hivyo kitenzi kingine ni kitenzi wa Kristo. Kitenzi kingine, naomba msomaji wangu, Petro. Petro wa kwanza sura ya 4 aya ya 14 mpaka 16. Twende kwa haraka msomaji wangu. Petro wa kwanza sura ya 4 14 mpaka 16. Biblia Takatifu inasema, maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasemaje? Mkilaumiwa kwa ajili ya jina la Kristo ni heri yenu wenyewe, kwa kuwa roho wa utukufu na wa Mungu anawakalia. Maana mtu wa kwenu asiteswe kama muuaji au mwivi au mtenda mabaya au kama mtu ajishughulishaye na mambo ya watu wengine lakini ikiwa kwa sababu ni Mkristo
kwa sababu ni mkristo. Asione haya. Asione haya. Bali. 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 Amtukuze Mungu kwa. Bali amtukuze Mungu. Katika jina hilo. Katika jina hilo. Sikiliza. Wale ambao wanauliza kwamba wapi aya ukristo ni dini? Jibu ni kwamba kitenzi ukristo ndani ya Biblia ya Kiswahili hakuna kitenzi ukristo. Bali kitenzi hicho ukristo utakaposoma Biblia ya Kiingereza limeandikwa Christianity likimaanisha ukristo. Lakini kwenye Biblia ya Kiswahili utakutana na maneno Marko ametuambia 14:60-61 utakutana na neno Kristo. Lakini Mathayo 24:24 utakutana na kitenzo kitenzi makristo. Lakini Galatia 3:26-29 utakutana na kitenzi wa Kristo. Lakini Petro wa kwanza 4:14-16 utakutana na kitenzi mkristo. Na hivyo ndivyo vitenzi utakavyokutana navyo kwenye Biblia ya Kiswahili. Lakini kitenzi ukristo ndani ya Biblia ya Kiswahili hakipo. Kwa hivyo hivyo ndivyo vitenzi ambavyo utakutana navyo. Sasa ndugu zangu wapendwa, kwenye swali hili mimi nimerekebisha swali. Baada ya kuuliza wapi aya ukristo ni dini, ni vizuri pia ukauliza wapi aya wa Kristo au mkristo anayo dini. Ni vizuri ungeuliza kwamba wapi aya mkristo au wakristo wanayo dini. Jibu kwa kifupi ni hivi: ndio, wakristo au mkristo anayo dini. Swali, dini ni nini? Ngoja turudie. Ni vizuri swali lako ungeuliza wapi aya wakristo au mkristo anayo dini. Wapi aya mkristo au wakristo wanayo dini? Jibu ndio, wakristo au mkristo wanayo dini. Swali, dini ni nini? Kama tuko pamoja tupungiane mkono. Dini ni nini? Ukisoma kamusi ya Kiswahili sanifu iliyoandikwa na wakina Nurdin Omal, wakina Amisi Akida, wakina Tijiti Sengo, wametafasili neno dini. Dini maana yake, dini ni imani inayohusiana na mambo ya kiroho baina ya Mungu na mwanadamu. Hiyo ndiyo tafasili ya kwanza ya kamusi ya Kiswahili iliyoandikwa na kina Tijiti Sengo, wakina Nurdin Omar, wakina Amisi Akida, kwamba dini ni mahusiano ya kiroho kati ya Mungu na mwanadamu. Hiyo dini ya kwanza, ndio tafasiri ya kwanza. Lakini tafasiri ya pili, dini ni njia ya kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo tafasiri nyingine, dini ni mahusiano au dini ni njia ya mwanadamu kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Sasa je, kwa habari ya dini ni njia, vitabu vinaunga mkono? Msomaji wangu, Surat Imran 3:99 ndani ya Masaf. Surat Imran, kwa haraka msomaji wangu, Surat Imran sura ya 3:99. Je, vitabu vinaunga mkono tafasiri hizo ambazo zimetolewa kwa habari ya dini, kwamba dini ni njia ya mwanadamu kumwelekea Mwenyezi Mungu? Vitabu vinasemaje msomaji wangu? Naam, inasema Imran 3:99. Hii Qur'ani al-Karim inasema. Tuende kwa haraka. Sema. Sema. Enyi mliopewa kitabu. Enyi mliopewa kitabu. Kwa nini mnauliza watu? Kwa nini mnawazuilia watu? Kwa nini mnawazuilia watu? Kwa nini mnawazuilia watu? Na njia na njia. Kwa nini mnawazuilia watu? Na njia. Dini ya Mwenyezi Mungu. Soma vizuri msomaji wangu. Enyi mliopewa kitabu. Enyi mliopewa kitabu. Kwa nini mnawazuilia watu? Kwa nini mnawazuilia watu? Na njia. Na njia. Yaani dini ya Mwenyezi Mungu. Dini ya Mwenyezi Mungu. Wale walioamini. Sikiliza. Kwenye kamusi ya Kiswahili
neno dini limetafasiliwa kama njia ya mwanadamu kumwelekea Mwenyezi Mungu. Ndio Masafu inasema, enyi mlioamini, kwa nini mnawazulia watu dini njia ya Mwenyezi Mungu? Sasa hiyo ni Qur'an, kwamba kumbe dini ni njia. Na kwa kawaida, ndugu zangu wapendwa, sisi kama Waswahili hatuna kitenzi dini. Kitenzi dini ni neno la Kiarabu. Mwarabu anaposema dini anamaanisha njia. Kwa hivyo ndio Qur'an inasema, kwa nini mnawazulia watu dini njia ya Mwenyezi Mungu? Je, Biblia yenyewe inasemaje kwa habari ya dini, kwamba dini ni nini? Ayubu 4:6, msomaji wangu kwa haraka, twende hapo. Naam, Ayubu 4:6, dini ni nini? Qur'an imesema dini ni njia. Je, Biblia inasemaje dini ni kitu gani? Ayubu 4:6, twende kwa haraka, msomaji wangu. Biblia hatifu inasema, maandiko ya haki ya Mwenyezi Mungu yanasema, je, dini yako sio mataraja yako? Je, dini yako sio mataraja yako? Aha. Na matumaini yako si huo uelekevu wa njia zako? Na matumaini yako sio huo uelekevu wa njia zako? Je, dini yako sio huo uelekevu wa njia zako? Kwa hivyo vitabu vyote vya dini viko wazi kwa habari ya dini. Kwa hivyo unaposema dini, maana yake ni njia. Hivyo dini ni njia. Dini ni njia. Sasa swali la hisi lingekuwa hivi, je, Wakristo wana njia ambayo ni dini? Je, Wakristo wanayo njia ambayo ni dini? Msomaji wangu, nipo mwalimu. Je, Wakristo hawa wanayo dini ambayo ndiyo njia? Sijui. Yohana 14 aya ya kwanza mpaka ya sita. Je, Wakristo wanayo dini ambayo ndiyo njia? Twende hapo msomaji wangu. Kitabu cha Yohana Mtakatifu. Twende kwa haraka 14:1 mpaka 6. Twende. Biblia Takatifu, pumzi ya Mungu aliye hai inasema. Inasemaje? Msifadhaike mioyoni mwenu. Sasa huyu ni Yesu anasema, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu. Mnamwamini Mungu? Niaminini na mimi. Niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu. Nyumbani mwa Baba yangu? Mna makao mengi. Mna makao mengi. Kama sivyo? Ningaliwaambia. Maana naenda kuandalia mahali. Huyo ni Yesu. Wakati anapaa mbinguni, akawa anawaaga wanafunzi. Anawaambia, maana wanafunzi wamekaa na Yesu kwa muda wa miaka mitatu isiyopungua. Mwe Yesu wakati anaondoka, akaona wanafunzi hawa awaachie matumaini. Maana misheni yake iliyomleta duniani au kazi iliyomleta duniani ni kuokoa wanaadamu. Sasa Yesu anaondoka, ndio akawaachia maneno ya faraja ya kutia moyo kwa maamuzi aliyoyafanya ya kumwamini Yesu. Kwamba kumwamini kwao Yesu sio bure. Ndio anawaambia, msifadhaike mioyoni mwenu. Mnamwamini Mungu, niamini na mimi. Maana nakwenda kuandalia mahali. Aha. Basi mimi nikienda na kuandalia mahali. Nitakuja tena. Anasema Yesu ya kwamba nikiwaandalia mahali nitakuja tena. Niwakaribishe kwangu. Ili nilipo mimi. Nanyi mwepo. Nami niendako mwaijua njia. Sasa sikiliza. Yesu alipoambia wanafunzi, baada ya kuandalia makao, nitawakaribisha kwangu, ili mimi nitakapokuwapo na ninyi mlioniamini muwe pamoja nami. Alafu Yesu akawaambia, tena ninyi mnaijua njia ambako mimi ninakwenda. Miongoni mwa wanafunzi wa Yesu aitwaye Tomaso aliuliza swali gani? Tomaso akamwambia. Sasa Tomaso, Yesu alipomwambia kwamba ninapokwenda mwaijua njia, Tomaso akamwambia Yesu, akamwambia Bwana, Sisi hatujui uendako. Nasi twaijuaje njia? Yesu akamwambia Tomaso. Akamwambiaje? Mimi Yesu. Mimi ndimi njia. Na kweli. Na uzima. Mtu haji kwa baba. Huwezi kwenda kwenye ile pepo ilikuwa tukufu alijai tunaim. Ila kwa njia ya mimi.
Sikiliza. Yesu akawaambia, mimi ndimi njia ya kweli na ya uzima. Hauwezi kwenda kwa baba ila kwa njia ya mimi. Swali ambalo tumeuliza, hivi wa Kristo wanayo dini ambayo ni njia? Yesu akasema, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hivyo dini ya wa Kristo ni Yesu mwenyewe. Bwana asifiwe. Amen. Na Yesu ndio dini ya kweli ambayo ndio njia ya kweli na uzima. Na uwezi kwenda mbinguni ila kupitia njia ya Yesu. Maana dini ya Wakristo ni Yesu mwenyewe. Maana Yesu ndio njia. Vitabu vingine vya dini vinakubali kuwa Yesu ndiye njia. Tena ni ya kweli na ya uzima. Msomaji wangu, ipo mali 43:61 ndani ya Masa. Kwa haraka msomaji wangu. 43:61 ndani ya Masa. Na Yesu ndiyo njia ya kweli na ya uzima. Wakristo dini yao ambayo ni njia ni Yesu mwenyewe. Haya vitabu vingine vya dini vinakubali kuwa Yesu ndiyo njia ya kweli. Twende hapo. Surat Zukhrufu. Aha. Aya ya 61. Inasema nini? Qur'ani al-Karim inasema. Inasemaje? Na kwa kweli yeye Nabii Isa. Sasa sikiliza Masafu inavyosema. Yenyewe inaanza na kusema na kwa kweli, yani sio uongo. Wapendwa mnaotazama na mnaosikia na mnaosikia kutoka mbali kwenye nyumba, huko sikia jioni ya leo. Masafu inaanza kusema kwamba sio uongo, ni ukweli. Na kwa kweli, twende. Na kwa kweli. Na kwa kweli. Yeye Nabii Isa. Yeye Nabii Isa. Ni alama ya kiyama. Ni alama ya kiyama. Kuwa kinaanza kutukaribia. Kuwa kinaanza kutukaribia. Msikifanyie shaka. Jamani, huyu Yesu msimfanyie shaka. Namfuateni. Jamani, Yesu mumfuate. Hii. Huyu Yesu huyu. Hii. Huyu Yesu. Hii. Hii. Hii nini? Ndiyo njia iliyonyoka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yesu ndiyo njia ya kweli na uzima. Wendi kwenda kwenye ile pepo bila kupitia kwa Yesu. Na Qur'ani inasema sio uongo, na kwa kweli yeye Nabii Isa ndiyo alama ya kiyama kuwa kinaanza kutukaribia. Nanyi mnaonisikia na mnao nitazama, msiifanyie shaka, maana hii ndiyo njia iliyonyooka. Bwana asifiwe. Amen. Imenyooka kukupeleka mbinguni. Wakristo wanayo dini ambayo ndiyo njia. Maana njia ya Wakristo ni Yesu mwenyewe. Wapendwa, unapoenda mahali fulani ni lazima ujue unapopita. Wakati fulani ikiwa mdogo namna hii, nikiwa maeneo ya Morogoro, maeneo fulani ya wilaya ya Kilombero, kijiji kimoja kinaitwa Idete. Kiwa mdogo namna hii, ile njia ambayo nilikuwa naishi mimi ilikuwa ni njia ambayo ng'ombe wanapita sana, yani wanapelekwa mnadani. Sasa siku moja, kama ambavyo najua, wale ambao wanawachunga wale ng'ombe walikuwa wamechoka wenyewe. Wakiwa wenyewe wamechoka kuwachunga wale ng'ombe, kwa hivyo sisi kama watoto tunaona raha sana tunapowachapa wale ng'ombe namna hii. Basi tukaungana na wale wachungaji wa wale ng'ombe. Nikwambie, tulienda mbali kweli. Kama ambavyo unanifahamu au wale ambao mnafahamu hali fanya kutoka Idete mpaka kufika Ifakara ni mbali sana. Mbali mno. Kwa hivyo basi lazima unapopita kwenye njia ni lazima ujue mwisho wa kule unakoelekea. Kwa hivyo kwa Wakristo njia wanayoipitia hatimaye nyumbani. Bwana asifiwe. Amen. Wa Kristo njia unayoipitia hatimaye nyumbani. Masafi imesema, Biblia imesema. Sikiliza Qur'ani inachokisema tena. Msomaji wangu, nipo mwalimu. Al-Ahraf 7:188. 7:188. Wapendwa mnaonitazama na kunisikiliza, wewe kwenye njia unayoipita ni lazima ujue unakoishia. Hatima ya njia unayoipita ni wapi? Lakini Yesu akasema hauwezi kwenda mbinguni bila kupitia kwa Yesu. Maana Yesu ndiyo njia
iliyonyooka tena ni ya ukweli. Na Qur'ani pia imesema hakika huyu Yesu ni njia ya kweli. Hebu angalia Masafu inasemaje. 7:188 msomaji wangu. Naam, tunasoma katika Qur'an al-Karim. Inasema nini? Baada ya udhibirahi mina shaitani rajim. Twende msomaji wangu. Sema. Sema. Sasa huyu ni mtume wa ndugu zetu wapendwa. Anaambiwa sema. Sina mamlaka ya kujipa nafuu. Yeye anaambiwa aseme, hana mamlaka ya kujipa nafuu. Wala ya kujiondolea madhara. Wala kujiondolea madhara. Ila. Ila. Apendavyo Mwenyezi Mungu. Ila apendavyo Mwenyezi Mungu. Na lau kama ningalijua. Anasema kama angaliweza. Ghaibu zingejizidishia mema mengi. Kama angaliweza, angejizidishia mema mengi. Na lau kama ningalijua ghaibu. Na kama angalijua ghaibu. Ningejizidishia mema mengi. Aha. Wala isingalinigusa dhara. Wala angejikinga na madhara yasingemgusa. Tuende. Mimi si chochote. Anasema yeye sio chochote. Ila ni mwonyaji. Yeye ni mwonyaji. Sikiliza. Na mtoaji wa habari njema. Sikiliza wapendwa wangu. Njia unayoipita sisi kama wasafiri wa imani na wote tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu. Na kama tunaelekea kwa Mwenyezi Mungu, kila mmoja anayo njia anayoipita. Lakini swali la msingi ni hili. Je, unajua hatima ya njia unayoipita? Yesu ametanabaisha kwa wale ambao wanamwamini na kumfuata, wanao uhakika wa kufika katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Lakini mtume wa ndugu zetu wapendwa anasema, anaambiwa aseme, yeye hana mamlaka ya kujiondolea nafuu ila apendavyo Mwenyezi Mungu. Na pia hana uwezo wa kujikinga na madhara. Na kama angeweza, angejizidishia kutenda mema mengi. Yani hawezi kujikinga na madhara. Je, wewe Yesu, tutakapo kuamini, mambo yatakuwaje kwetu? Yuda 1:24-25. Msomaji wangu twende kwa haraka. Yuda 1:24-25. Twende kwa haraka msomaji wangu. Naam. Biblia Takatifu katika kitabu cha Walaki wa Yuda. Mwenye Zimbi anasemaje? Sura ya kwanza. Aha. Mstari wa 24. Twende msomaji. Paka 25. Twende. Yeye awezaye kuwalinda ninyi. Yeye awezaye kuwalinda ninyi. Msijikwae. Msijikwae. Na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake. Na kuwasimamisha mbele ya utukufu wake. Bila mawaa katika furaha kuu. Bila mawaa katika furaha kuu. Yeye aliye Mungu pekee. Yeye aliye Mungu pekee. Mwokozi wetu. Mwokozi wetu. Kwa Yesu Kristo Bwana wetu. Yesu Kristo Bwana wetu. Utukufu na yeye. Utukufu na yeye. Na ukuu. Na ukuu. Na uwezo. Na uweza. Na nguvu. Na nguvu. Tangu milele. Tangu milele. Na sasa. Na hata sasa. Na hata milele. Na hata milele. Amen. Hallelujah. Yesu ana uwezo wa kukukinga wewe mtazamaji wangu, ikiwa utamwamini, maana yeye ndiyo njia ya kweli na ya uzima ya kukufikisha katika pepo ya Mwenyezi Mungu. Wapendwa, nilisema hapa na nukuu vitabu. Mimi hapa sisemi maneno yangu, badala yake kazi yangu kubwa mimi ni kuvinukuu vitabu. Kwa vitabu viko wazi, Yesu ana uwezo wa kukulinda wewe na kunilinda mimi, ikiwa tutafanya maamuzi ya kumwamini na kumchagua. Mimi nimemchagua na kupendekezea kwako, nawe umchague. Bwana asifiwe. Amen. Nawe umchague. Wapendwa, kuna matumaini gani kumfuata Yesu ambayo ndiyo njia ya kweli na ya uzima? Yako matumaini. Wapendwa, leo hii katika ulimwengu tunaoishi, kama kuna jambo linaloumiza masikio ya watu wanapolisikia, ni swala la hukumu. Watu wanaogopa hukumu. Je, kuna matumaini kwa kumwamini huyu Yesu? Kaa nyuma ya wakili, usikae nyuma ya mshitakiwa. Wakili ni Yesu mwenyewe. Lumi 8:1. Lumi 8:1 msomaji wangu. Biblia Takatifu pumzi ya Mungu aliye hai inasema. Inasemaje? Katika kitabu cha Warumi sura ya 8:1. Inasemaje? Sasa basi. Sasa basi.
Hakuna hukumu ya adhabu. Wapendwa, unapomfuata Yesu hakuna hukumu ya adhabu juu yao walio katika Kristo Yesu. Utakapoiamini hii njia ya kweli, njia ya kweli tena ni ya uzima, hauwezi ukahukumiwa. Kwako hukumu haipo. Hivi vitabu vingine vinasema aje kwa habari ya ukikaa katika njia hii ya kweli na ya uzima ambayo ni Yesu mwenyewe? Vitabu vingine vinasemaje? Je, kuna hukumu au mambo yanakuwaje? Imran, Surat Imran, sura ya 3 na ile aya ya 55. Imran 3:55. Naam. Inasema maandiko ya Mwenyezi Mungu haya ambayo kama ambavyo yanaaminiwa na ndugu zetu wapendwa yanasemaje? Qur'an al-Karim Surat Imran aya 55. Inasema. Inasemaje? Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema. Kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema. Ewe Isa. Ewe Isa. Mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Mimi nitakutimizia muda wako wa kuishi. Hawatakuwa hao maadui. Hawatakuwa hao maadui. Na nitakuleta kwangu. Aha. Na nitakutakasa na wale waliokufuru. Na nitakutakasa na wale waliokufuru. Hawataweza kukudhuru. Hawataweza kukuua. Nitawaweka wale waliokufuata. Wale waliokufuata. Juu ya wale waliokufuru. Yani wale walioiamini hii njia ambayo ndio dini ambayo ni Yesu mwenyewe, waliomwamini Yesu watakuwa juu ya wale waliofanya nini? Ya wale waliokufuru. Juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya kiyama. Yani mpaka siku ya kiyama, ukimwamini Yesu wewe ni mtu wa juu tu. Na hayo ndio matumaini kwa wale ambao watamwamini na kumtumainia huyu ambaye ni Yesu. Wapendwa wangu, Yesu ndio njia ya kweli na ya uzima, na hauwezi ukaenda mbinguni isipokuwa kwa njia ya huyu Yesu. Wapendwa, utakapomwamini huyu Yesu kuna matumaini makubwa mno. Hivyo dini pia, kwa habari ya dini tumeona dini kumbe ni njia, na njia ni Yesu mwenyewe. Sasa pia wako watu wanauliza pia ya kwamba ati huyu Yesu huyu, yeye alipokuja alianzisha kanisa? Yesu huyu yeye alipokuja alianzisha kanisa? Je, ni yapi hayo ambayo makanisa huyo Yesu aliyoyaanzisha? Hebu angalia msomaji wangu, Mathayo 16. Mathayo 16:18 mpaka 23. Biblia Takatifu inasema. Maandiko yanasemaje? Katika kitabu cha Mathayo sura 10 na na 6. Aha. Na ule mstari kuanzia mstari wa 21. Twende. Biblia Takatifu inasema. Inasemaje? Tangu wakati huo Yesu, aha, alianza kuwaonya wanafunzi wake ya kwamba, aha, imempasa kwenda Yerusalemu. Twende. Na kupata mateso mengi kwa wazee, aha, na wakuu wa makuhani. Twende. Na waandishi. Na waandishi. Na kuuawa. Na kuuawa. Na siku ya tatu kufufuka. Na siku ya tatu Petro akamchukua, aha, akaanza kumkemea. Sasa Petro akamchukua akaanza kumkemea. Twende. Akisema. Akasemaje? Hasha Bwana. Hasha Bwana. Hayo hayatakupata. Hayo hayatakupata. Akageuka akamwambia Petro. Akageuka akamwambia Petro. Nenda nyuma yangu. Nenda nyuma yangu. Shetani. Shetani. Ukikwazo kwangu. Ukikwazo kwangu. Maana huyawazi yaliyo ya Mungu. Maana huyawazi yaliyo ya Mungu. Bali ya wanadamu. Bali ya wanadamu. Wakati huo Yesu aliwaambia wanafunzi wake. Aha. Mtu yeyote akitaka kunifuata, twende, ajikane mwenyewe, twende, ajitwike msalaba wake, ajitwike msalaba wake, anifuate, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiokoa nafsi yake, Rudi aya 17, ataipoteza. Rudi aya 17, 18, 17, kitabu cha Mathayo 18, 17. Twende hapo msomaji wangu, 18, 17. Inasema, inasemaje? Na asipowasikiliza wao. Na asipowasikiliza wao. Liambie kanisa. Sasa sikiliza. Tumeona ya kwamba kumbe Yesu yeye ndiyo njia. Kama Yesu ndiyo njia, pia alianzisha kituo kwa ajili ya wokovu wako. Na kituo hiki pia sio kingine, ni kanisa. Kwa hivyo wako watu wanasema ya kwamba eti huyu Yesu pia alipokuja hakuanzisha kanisa,
Ndiyo hapa Yesu anasema asipo wasikiliza aliambie kanisa. Sasa sikiliza, kanisa sio jengo, badala yake kanisa ni wale waumini wanaosali katika lile jengo. Yani jengo linaitwa ni jengo la kanisa, wale wanaoingia ndio kanisa. Wenzetu wa Yunani wanasema ekklesia, maana yake walioitwa, walioitwa kutoka kwenye jamii ya wanadamu, hao ndio kanisa, wanaitwa ekklesia. Kwa hivyo pia dini ya mitume na manabii au njia ya mitume na manabii ndio ambao pia walikuwa wanaingia katika kanisa. Hebu angalia manabii pia na wenyewe ilikuwaje kwao. Matendo ya Mitume 7:35-38. Hata manabii na wenyewe pia walikuwa na hii dini ambayo ndiyo njia hii. Hebu angalia Matendo 7:35-38. Biblia Takatifu inasema, Biblia Takatifu inasema, Musa huyo aliyemkataa, aha, wakisema ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi? Musa huyo waliyemkataa, Musa huyo waliyemkataa, wakisema ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi? Wakasema ni nani aliyekuweka kuwa mkuu na mwamuzi? Ndiye aliyetumwa na Mungu. Ndiye aliyetumwa na Mungu. Kuwa mkuu na mkombozi. Kuwa mkuu na mkombozi. Kwa mkono wa yule malaika. Aha. Aliyemtokea katika kile kijiti. Aliyemtokea katika kile kijiti, twende. Huyo ndiye aliyewatoa. Aha. Akifanya ajabu na ishara katika nchi ya Misri. Akifanya ajabu na ishara kubwa, twende. Na katika bahari ya Shamu. Aha. Na katikati ya jangwa. Na katikati ya jangwa. Muda wa miaka 40. Twende. Musa huyo. Musa huyo. Ndiye aliyewaambia Waisraeli. Ndiye aliyewaambia Waisraeli. Bwana Mungu wenu. Bwana Mungu wenu. Atawainulia nabii. Atawainulia nabii. Katika ndugu zenu. Katika ndugu zenu. Kama mimi. Kama mimi. Msikieni yeye. Msikieni yeye. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa. Yeye ndiye aliyekuwa katika kanisa. Jangwani. Sikiliza. Dini au njia ya mitume na manabii walikuwa pia wakifanya ibada katika kanisa. Ndio wanasema Musa aliyekuwa alikiliongoza kanisa jangwani. Na hata Yesu pia na yeye alipokuja pia alianzisha kanisa. Lakini pia manabii, manabii hao pia walibatizwa. Manabii pia walibatizwa, Wakorintho wa kwanza 10:1. Manabii pia walibatizwa. Hebu tuende hapo msomaji wangu. Manabii pia walibatizwa, Wakorintho wa kwanza sura ya 10:1. Naam. Unapojiweka katika njia hii, ambayo njia hii mwanzishi wake ni Yesu mwenyewe. Njia hii pia ambayo hii hata kuanzia manabii, manabii pia walibatizwa. Hebu angalia Wakorintho wa kwanza 10:1 nasemaje? Wakorintho wa kwanza sura ya 10:1. Twende kwa haraka msomaji. Kwa maana ndugu zangu, wala ndugu zangu, sipendi mkose kufahamu ya kuwa, sipendi mkose kufahamu, baba zetu walikuwa wote chini ya wingu. Baba zetu walikuwa wote chini ya wingu. Wote wakapita kati ya bahari. Wote wakapita kati ya bahari. Wote wakabatizwa. Wote wakabatizwa. Sikiliza. Njia hii ambayo ni ya mitume na manabii, ambaye kiongozi wake ni Yesu mwenyewe. Njia hii unapoiamini ni lazima ubatizwe. Hebu angalia. Leo tunaokolewa kwa njia gani pia? Petro wa kwanza 3:20-21. Kwa haraka msomaji wangu. Petro wa kwanza sura ya 3:20-21. Njia hii ambayo kiongozi ni Yesu mwenyewe. Hebu angalia hapo. Inasemaje? Watu wasiotii hapo zamani. Watu wasiotii hapo zamani. Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja. Uvumilivu wa Mungu. Ngoja niwaambie wapendwa. Leo hii wako watu na wenda tayari unanitazama. Na wewe unanisikia unasema ya kwamba mbona tumesikia toka zamani kwamba mwisho wa ulimwengu utafika. Mwisho utafika. Mwisho utafika na haufiki. Hebu sikiliza andiko linasemaje. Hapo zamani watu wasiokuwa wakitii. Aha. Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja. Uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja. Siku za Nuhu. Siku za Nuhu. Safina ilipokuwa ikitengenezwa. Safina ilipokuwa ikitengenezwa. Ambamo ndani yake wachache. Ambamo ndani yake wachache. Yaani watu wanane. Yaani watu wanane. Waliokoka kwa maji. Waliokoka kwa maji. Mfano wa mambo hayo. Sikiliza, mfano wakati ule ni nini?
ni ubatizo. Mfano wakati ule ni ubatizo. Unaokoa ninyi pia. Unaokoa ninyi pia. Siku hizi. Sikiliza. Yaani unapotaka pia kuingia kwenye hii njia ambayo kiongozi wake ni Yesu mwenyewe, ni lazima ubatizwe. Na jana tuliangalia kwamba ubatizo ni haki. Na ndio mfano wa mambo hayo ni ubatizo. Maana leo pia tunaokolewa pia kupitia njia hiyo ya ubatizo. Unapoamini njia hii ambayo kiongozi wake ni Yesu mwenyewe, hii dini, ni lazima ubatizwe. Yesu naye anasemaje? Marko 10:38 mpaka 39, msomaji wangu. Yesu mwenyewe ambaye ndiwe njiwe jijiwe kuu la pembeni, wa Efeso 2:20 nasema, mmejengwa juu ya msingi wa mitume na manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiwe jiwe kuu la pembeni. Yesu anasemaje? Naam. Marko 10:38-39. Yesu akawaambia aje? Hamjui mnaloliomba. Mwaweza kukinywea kikombe ninywacho mimi? Au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi? Wakamwambia? Twaweza. Yesu akawaambia aje? Akasema kikombe nikinywacho mimi. Mtakinywea. Na ubatizo nibatizwao mimi. Mtabatizwa. Wapendwa, njia hii ambayo Yesu ndiye kiongozi, ni lazima ubatizwe. Na kila jioni tumeendelea kukuita uamini imani hii ya Wakristo, ambayo ndiyo njia ya kweli na ya uzima. Hata Masafu imesema, na kwa kweli yeye Nabii Isa ni alama ya kiyama, maana Yesu ndiyo njia iliyonyooka. Na njia hii unapotaka kuingia, ni lazima ubatizwe. Yesu akasema, ubatizo ni batizao mimi, mtabatizwa, na kikombe ni kinyweacho mtakinywea. Kiongozi wa imani hii ni nani? Wakorintho wa kwanza 14. Tunapomaliza, kiongozi wa imani ni nani? 14, kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza, msomaji wangu. Naam. Biblia Takatifu inasema, maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasema, katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza, Biblia Takatifu inasema, maandiko ya Mwenyezi Mungu yanasemaje? Wote wakanywa kinywaji kile kile cha roho. Kwa maana waliunywa mwamba. Wa roho uliowafuata. Na mwamba ule. Ulikuwa ni Kristo. Kiongozi wa imani hii ni Kristo mwenyewe, ambaye ndiyo njia ya kweli na ya uzima. Tunapohitimisha jioni ya leo, ndugu zangu wapendwa, Mungu ana wito kwa ajili yako katika kuipokea hii dini ya kweli na ya uzima, ambaye ni Kristo mwenyewe. Wapendwa wangu, jioni hii leo Mungu ana wito kwa ajili yako. Petro wa pili 3:9. 3:9, kitabu cha Petro wa pili. Twende kwa haraka, msomaji wangu. Naam. Biblia Takatifu inasema, maandiko yanasemaje? Katika waraka wa pili wa Petro sura ya 3:9. Ndio. Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Wapendwa, wale ambao tunasema mbona mwisho haufiki, wapendwa, maandiko yanasema Bwana hakawii kuitimiza ahadi yake. Kama wengine mnavyodhani kukawia. Bali. Mungu anavumilia kwenu, wapendwa. Maana Mungu hapendi mtu yeyote apotee. Bali watu wote. Wafikirie toba. Waweze kufanya nini? Kuokolewa. Wapendwa wangu, kwa wale ambao wameuliza swali hili kwa habari ya je, Ukristo ni dini? Wapendwa, Ukristo, tukasema kwamba habari ya Ukristo, tukasema kitenzi Ukristo hakipo, ila tukaangalia kuna Ukristo na kuna Makristo na kuna Wakristo na kuna Kristo mwenyewe. Kwa hivyo tukauliza swali ya kwamba je, Wakristo wanayo dini? Majibu yakaja kwamba ni kweli wanayo dini. Dini ni nani? Dini ni Kristo mwenyewe. Na maandiko yametuambia wazi ya kwamba ni kweli Yesu huyu ni njia ya kweli na ya uzima. Na jioni ya leo ninatoa wito ya kwamba tuamini na tuitie hii njia ambayo ni ya kweli na ya uzima. Mungu wetu atubariki na atulinde kwa jina la Yesu. Amen.
Umwendo gani nyumbani? Mlimani shirini shirini. Mlimani shirini shirini. Umwendo gani nyumbani? Na mtuzidi kukukumbusha wewe, mshiriki wa kanisa la Adventista wa Sabato Mlimani, unayetutazama kutokea mbali ulipo. Tafadhali, kama una mtoto mdogo, kutakuwa na siku ya ubarikio, siku ya Jumamosi. Kwa hiyo muandae mtoto wako, onana na makarani wetu wa kanisa kwa ajili ya ubarikio wa mtoto wako. Usipitwe na fursa hii kwa wale washiriki wa kanisa letu. Lakini pia tuzidi kuwakumbusha wale wanaotutazama kutokea nyumbani. Pia Jumamosi tutakuwa na ubatizo. Unajisikia kuungana na watu wa Mungu katika imani hii? Tafadhali tumia namba zetu kutujuza wapi ulipo, nasi tutakuelekeza wapi utapata huduma ya ubatizo karibu na wewe. Karibu sana katika ibada ya jioni hii ya leo. Tunaenda kwenye hotuba kuu hivi sasa. Naam, tunaenda kwenye hotuba Mwinjilisti Godfrey Machota. Naam. Mwinjilisti Godfrey Machota atapanda katika hotuba kuu jioni hii leo. Lakini kabla Mwinjilisti Godfrey Machota hajapanda, tutakuwa na kwaya maalum kabisa kwa ajili ya kumkaribisha Mwinjilisti Godfrey Machota kwa wimbo maalum sehemu ya pili jioni hii leo. Waimbaji wetu watakuja kutubariki kwa wimbo huo, na baada ya wimbo huo tutaenda katika hotuba kuu jioni hii leo. Na somo lenye kichwa kinachosema kusimamishwa kizo la uharibifu. Naam, kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu, hilo ndilo somo letu jioni hii leo. Tubarikiwe na wimbo huu, na baada ya wimbo huu tutaenda katika somo hili na Mwinjilisti Godfrey Machota. Karibu. Naam, niwaalike tunapokwenda kuimba wimbo wetu mkuu, tusimame tuimbe sote kwa pamoja wimbo wetu wa mkutano. Hawa wanapotuongoza, basi sote tusimame. Karibuni. Amina, tukaribie. Tutakapoketi na baba yetu. Safari yetu ikifika mwisho, tuta
kwenye amani. Itakuwa ni furaha kubwa ya ajabu tutakapoketi na Baba yetu. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha. Bwana asifiwe. Haleluya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu ametupatia tena leo fursa ya kuja kujifunza neno lake. Ameweka mazingira yote sawa na tupo live. Wapo wanaotufuatilia lakini umeme umetulia, watu wanatusikia. Jina lake takatifu litukuzwe. Tunamshukuru Mungu kwa sababu wiki hizi tatu tunavyoenda kuzihitimisha amepofanya hapa kuwa kitovu na kituo cha kujifunzia Biblia. Haleluya. Na hivyo watu wameendelea kujifunza na kulielewa neno takatifu. Jioni leo nina somo lingine zuri. Hilo lipatia kichwa kinachosema kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu. Tumeona katika masomo matatu yaliyopita kwamba Kristo alieleza ya kwamba kabla hajaja ziko dalili kadha wa kadha ambazo zitatokea. Jana tukaziona hizo dalili ambazo zingetangulia ujio wa Yesu. Dalili kama vita na matetezi ya vita, dalili kama manabii wa uongo na kutokea kwa watu wanaojiita Kristo, dalili kama magonjwa ya kutisha, dalili kama mabadiliko ya hali ya hewa, dalili kadha wa kadha. Lakini Yesu akasema hizo zikitangulia itakuwa ndio mwanzo wa utungu. Kuna dalili kubwa ambayo mkiiona hiyo jueni ya kuwa wakati umekwisha. There is no more time. Na dalili hiyo ni kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu. Kusimamishwa kwa chukizo la uharibifu. Hebu tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, jiona leo tena tunakuja kwako. Roho wako Mtakatifu akatuvuvie, akatusaidie tuweze kulielewa neno lako. Mimi mtumishi wako nitumie kama chombo tu, kama spika hizi kupitishia sauti ili watoto wako wakusikie. Katika jina la Yesu ninaomba. Amen. Ndugu zangu wapendwa, nimshukuru pia mwinjilisti na ustadhi na mhadhiri Peter Kamwembe kwa namna ambavyo ameendelea kututanabaishia ya kwamba si katika Korani, si katika Biblia, Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Haleluya. Tena
Leo ametupa aya ya kwamba hata mtume wa rafiki zetu yeye hajui atakachofanywa wala waumini wake. Lakini akatuonyesha Yesu anasema yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Haleluya. Na ya kwamba mtu haendi kwa baba ila kwa njia ya Kristo. Haleluya. Na hivyo uchaguzi ni wako. Umfate anayesema yeye ndiye njia ya kweli na uzima, ama umfuate yule anayesema yeye hajui atakachofanywa wala wafuasi wake. Uchaguzi uko wazi mbele yako. Mchague Kristo, chagua uzima. Jiona leo Yesu anatuambia katika kitabu cha Marko 13:14 akitukumbusha na kutuambia, lakini mtakapoona chukizo la uharibifu limesimama pasipo lipasa, asomaye na hafahamu, ndipo waliopo Uyahudi wakimbilia mlimani. Tukaangalia tukaona sehemu ya kwanza ya utimizwaji wa unabii huu wa chukizo la uharibifu ulitokea mwaka 70 AD, ambapo uasi wa taifa la Israeli ulikuwa kiwango kikubwa na Mungu akawa amewakataa. Na kwa sababu walikuwa wamemuasi Mungu, Mungu akawa amekataa, taifa lao liliharibiwa, lilibomolewa, walizingirwa, mji wao ukachoma moto, hekalu lao likachoma moto, na wakachukuliwa mateka waliosalia. Lakini tunaambiwa wakati wa mwisho itatokea tena nguvu ya uharibifu nyingine. Katika Wathesalonike wa 2:2 fungu la 3 na la 4 neno linasema, mtu awe yote asiwadanganye kwa njia yote, maana haiji usipokuja kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Kwa katika nyakati hizi za mwisho neno linatuambia yuko mtu wa uasi, mwana wa uharibifu, ambaye katika fungu la 4 Paulo anasema yule mpingamizi, yani mpinga Kristo, ajiinue nafsi yake juu ya kila kiitwacho Mungu ama kuabudiwa, hata yeye mwenyewe uketi katika hekalu la Mungu akijionyesha nafsi yake kana kwamba yeye ndiye Mungu, yani anachukua mamlaka ya Mungu. Na tuliona ndugu zangu wapendwa, mamlaka hiyo ni mamlaka gani? Sasa kumbuka somo linasema kusimamisha kwa chukizo la uharibifu. Ngoja nikusaidie kuelewa nini maana ya machukizo. Katika kitabu cha Ezekiel 33 fungu la 29 Biblia inasema, ndipo watakapojua ya kuwa mimi ndimi Bwana nitakapoifanya nchi kuwa ukiwa na ajabu kwa sababu ya machukizo yao yote walioyatenda. Kwa hiyo machukizo unaweza kuyatafsiri kama mambo yaliyofanyika kinyume na mapenzi ya Mungu. Mambo yoyote ambayo Mungu ameyakataza anayaita machukizo. Nitakuonyesha mifano kadhaa. Mambo ya Walawi 11:11 Biblia inazungumzia kuhusu wanyama ambao Mungu amewakataza wasiliwe. Anasema watakuwa machukizo kwenu, msiile nyama yao na mizoga yao itakuwa machukizo. Kwa chochote Mungu anachokiita machukizo ni jambo lililofanyika kinyume na mapenzi yake. Mfano mwingine wa machukizo ni Mambo ya Walawi 18:22 usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, ni machukizo. Hapo Biblia inakataza mambo ya ushoga, kwamba usilale na mwanaume mfano wa kulala na mwanamke, usiende kufanya zinaa na mwanaume mwenzio. Mambo hayo ni machukizo. Sasa hivi tunaona ushoga unazidi kupanda chati, na haki zao zinaitwa haki zao zinapiganiwa kila kukicha, kwamba na wao Mungu ndio amewaumba hivyo, kwa nao wana haki ya kupendana. Uongo. Mungu hajaumba mtu shoga wala msagaji, hajaumba. Ni mwelekeo wa tabia ya uasi wa dhambi. Na hata wanasayansi walifanya research kule Marekani kuangalia, je, mwanadamu anazaliwa na genetics na vinasaba vyenye uelekeo wa kumfanya awe shoga au msagaji? Wakaja na conclusion kwamba hapana, vinasaba vyote ni aidha viseme wewe ni mwanaume ama wewe ni nani,
ni uvumbuzi wa ibilisi wa siku nyingi ulikuwepo. Sasa hivi kuna kitu kingine tena wanaita transgender. Trans ni watu ambao wana genetic disorder, wana changamoto ya kijenetiki ya vinasaba. Kwa hiyo mtu anazaliwa nje anaonekana ana muonekano wa mwanamke, lakini ndani viungo vyake vyote ile mpangilio wa vinasaba vyake vyote ni mwanaume. Sasa hilo ni kosa la kijenetiki, ni matatizo yalitokea wakati wa utengenezwaji wake ndani ya tumbo. Kwa hiyo hicho ni kilema kama vilivyo vilema vingine, sio aina mpya ya binadamu. Maana sasa hao nao wanaonekana aina mpya ya binadamu. Mbona nikwambie, mimi ninamfahamu transgender mmoja kuanzia shule ya msingi mpaka anamaliza darasa la saba, tulikuwa tunajua ni binti. Alipoingia sekondari mwezi wa kwanza mpaka wa tatu ule form 1, sasa anaanza kubale. Sasa wanashangaa familia yake baada ya kuonyesha dalili za kuwa mwanamke, anaonyesha dalili za kuwa mwanaume. Anaanza kuota ndevu, sauti inakuwa nzito, haoti matiti. Wanashangaa inakuwaje. Wakamchukua wakampeleka hospitali. Walipompeleka hospitali wakagundua ya kuwa ndani ni mwanaume mtupu, ila nje ndio mwanamke. Na ndipo wakamfanyia upasuaji, viungo vyake vilivyokuwa ndani wakatoa nje, ni mwanaume mpaka leo. Kwa hiyo hii transgender ni ulemavu kama ulemavu wengine, sio aina mpya ya binadamu. Na hivyo ibilisi na agenda zake za kuharibu ndoa anayafanya mambo haya. Neno linasema ni machukizo. Je, hatuwapendi? Hapana, tunawapenda, ni binadamu wenzetu, na hivyo tunawaombea neema kwa Yesu awasaidie waache mielekeo hiyo mibaya, ili wawe watu wa maadili mema kama Biblia inavyosema, ili waupate uzima wa milele. Nadhani mlishuhudia juzi kati hapo, kiongozi wa Rumi alitoa sentensi ambayo aliuchanganya ulimwengu, lakini ukweli ni kwamba sentensi ile sio ngeni kwake. Muda wote tangu ameingia madarakani ameonekana akiwa mtu ambaye hana tatizo na jambo hilo, yani anaonekana hana tatizo. Wakati fulani aliojiwa akasema, sasa mimi ni nani wa kuhukumu kama Mungu amewaumba hivyo? Uongo. Mungu hajaumba mtu mume kuwa mke au mke kuwa mume, hajaumba. Na hivyo ni sera za shetani. Hayo mambo ni machukizo. Machukizo mengine, Mambo ya Walawi 18:26, kwa hiyo mtazishika amri zangu na hukumu, wala msifanye machukizo ya hayo mojawapo, yeye aliye mzalia wala mgeni aketie kati yenu. Kwa hiyo jambo lolote ambalo ni kinyume na mapenzi ya Mungu, Biblia inaliita machukizo. Sasa tunaambiwa habari ya chukizo la uharibifu. Kwa hiyo hili chukizo la uharibifu ni jambo ambalo liko kinyume na kanuni za mbingu, lakini jambo hili matokeo yake ni mabaya zaidi, ambayo daima linapofanyika huletelezea uharibifu wa jamii husika. Moja kati ya mambo ambayo yanaweza yakaitwa chukizo la uharibifu ni uasi uliokithiri wa kitaifa. Mfano, wakati wa gharika dunia ilimuasi Mungu kiasi cha kwamba neno linasema katika Mwanzo 6, kila wazo la binadamu lilikuwa baya tu siku zote. Kwa wakafanya machukizo kwa kiwango kikubwa kiasi cha kwamba ikawa haivumiliki, Mungu akawafagilia wote. Sodoma na Gomora nao wakafanya machukizo kwa kiwango kikubwa, ukawa uasi wa taifa, Mungu akawafutilia wote. Israeli walipookolewa kutoka utumwani, wakapewa nchi yao, wakakabidhiwa ibada, lakini hawakuitunza sabato ya Bwana, wakainajisi, wakaasi ibada, ikawa chukizo, wakachukuliwa wakapelekwa utumwani miaka 70.
Israeli tena walipomuasi Mungu na kumkataa Yesu. Katika kitabu kile cha Mathayo sura 23 fungu la mwisho linasema, Yesu anasema na mmeondolewa umaalumu wenu, mmeondolewa special wenu, umetolewa kwa sababu mmemuasi Bwana. Na matokeo ya uasi wao yakaonekana mwaka 70 AD tulipojifunza, ambapo waliharibiwa. Sasa tunaambiwa nyakati za mwisho pia kutakuwa na chukizo la uharibifu, chukizo ambalo litaifagia dunia yote. Chukizo hilo linaelezwa katika Ufunuo 13:4. Biblia inasema, nao wakamsujudia yule mnyama wakisema, ni nani afananaye na mnyama huyu, tena ni nani awezaye kufanya vita naye? Juzi niliitambulisha mamlaka ya huyu mnyama wa Ufunuo 13 ya kwamba ndiyo mamlaka ile ile ya pembe ndogo, mamlaka ya Rumi ya kidini, Roman Catholicism. Tunaambiwa katika nyakati hizi za mwisho mamlaka hii itakuwa na nguvu juu ya dunia nzima, na itaamrisha ibada isiyo ya utukufu kwa Mungu, bali italeta utukufu kwa mnyama huyu, kwa mamlaka hii. Na ibada hiyo ndiyo chukizo la uharibifu litakalosimama wakati wa mwisho. Lakini tulijifunza katika Ufunuo 13:3 ya kwamba mamlaka hii ilipata jeraha la mauti. Ufunuo 13:3 nikaona kimoja cha vichwa vyake kana kwamba kimetiwa jeraha la mauti. Tulijifunza katika historia mwaka ule 1798. Mwaka gani? Mwaka 1798 mamlaka ya Rumi ya kidini ilikomeshwa katika encyclopedia ya Marekani. Lakini pia hata ukiangalia Britannica ama kitabu chochote cha historia kinachoelezea mapinduzi ya Ufaransa na harakati za Napoleon, utakutana nuku hii kwamba katika mwaka 1798 Berthier aliyekuwa mkuu wa majeshi ya Ufaransa aliingia Roma, akafuta serikali ya papa, akasimamisha utawala usio wa kidini. Na hiki ndicho kilichosemwa na Ufunuo, jeraha la mauti. Na mwaka huo upapa ukapoteza mambo makubwa mawili. Jambo la kwanza, mamlaka yake na mvuto wake wa kisiasa. Kwa hiyo akapoteza nguvu ya ushawishi na mamlaka yake juu ya serikali mbalimbali za dunia. Na jambo la pili, ikapoteza nguvu ya ushawishi na mamlaka yake katika dini mbalimbali. Lakini je, Rumi itaendelea kuwa haina nguvu milele? Ufunuo 13:3 Biblia inasema, na pigo lake la mauti likapona, dunia yote ikamstaajabia mnyama yule. Na hivyo Biblia inatuambia jeraha ile la mauti, mamlaka haya mawili yaliyopokonywa toka kwake yatarudishwa tena kwake, halafu dunia nzima itamstaajabia. Maanake hakuna serikali itakayofanya kinyume naye, hakuna mamlaka itakayofanya kinyume naye, kwa sababu wote watasema, ni nani awezaye kufanya vita naye? Ndugu zangu wapendwa, jeraha la mauti tunaambiwa katika historia lilianza kupona mwaka 1929. Mwaka gani? Sasa mwaka huo utasema kitu gani kilitokea? Mwaka huo ndugu zangu wapendwa, kardinali kwanza Benito Mussolini akiwa pamoja na kardinali Gaspar ambaye alimwakilisha papa walitiliana saini ya makubaliano ya kulirudishia kanisa ardhi ambayo sasa hivi ni nchi ya Vatican. Ninanukuu katika gazeti la San Francisco Chronicle lililoandika habari hiyo, linasema swala la Warumi jioni hii lilikuwa kitu kilichopita, na Vatican ilikuwa na amani na Wataliano katika kutia sahihi kwenye karatasi za kumbukumbu wakitibu jeraha, ushirikiano wa hali ya juu ulionyeshwa pande mbili. Kwa hiyo hata magazeti yaliporipoti tukio hili yaliandika kwamba tukio hilo lilikuwa ni kutibu jeraha, maana kama unabii ulivyosema, mamlaka hii ilitiwa jeraha la mauti. 1798 lilikoma katika kuwa na nguvu, lakini kuanzia 1929
likaanza kupona. Nimesema likaanza, sio likapona, likaanza kufanya nini? Kupona. Unapopata kidonda hakiponi ghafla siku hiyo hiyo, kina mchakato wa kupona, si ndio? Kwanza kitafunga kutoa damu na vinyamanyama vitaota juu, baadaye itaenda ngozi itabadilika, itakuwa nyeusi, itafunga kabisa, hapo ndio kinapona. Kwa hiyo mwaka 1929 wakati Roma walipokabidhiwa Vatican kuwa sehemu ya utawala wao unaojitegemea, lilianza kupona. Kumbuka kabla ya hapo, kabla ya mwaka 1798, kanisa la Roma lilikuwa lina nguvu Ulaya yote. Halikuhitaji kasehemu kama Vatican tu kuwa makao yake, sababu Ulaya yote ilikuwa chini yake. Kwa hiyo wakaanza kupona kwa kupewa kasehemu kadogo kuwa sehemu ya utawala wake wa kisiasa, ambapo hapo kanisa lita exercise mamlaka yake yote ya kisiasa, na kutoka hapo lita extend, litasambaza ushawishi wake wa kidini. Kwa hiyo wakaanza kufungua balozi mbalimbali duniani. Ndugu zangu wapendwa, katika kitabu cha Ufunuo 13 fungu la 14, Biblia inatuambia, naye awakosesha wale wakao juu ya nchi, akiwaambia wakao juu ya nchi kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga, naye akaishi. Tunaambiwa mamlaka za serikali za dunia, hasa mamlaka onyeshwa hapa, huyu mwanakondoo ambaye anazungumzwa hapa, ambaye baadaye ananena kama Joe katika Ufunuo 13 kwanza 11, anawakilisha hasa taifa la Marekani, na tunaambiwa ataiongoza dunia katika kumfanyia sanamu yule mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga. Tunajua mnyama aliyekuwa na jeraha la upanga ni mamlaka ya Rumi ya kidini. Sasa tunaambiwa Marekani itaongoza jitihada za kumfanyia sanamu yule mnyama. Sasa ikiwa mamlaka ya Rumi ndio yule mnyama wa kwanza, sanamu yake ni nini? Sanamu yake sio vinyago vya kuchongwa. Kwa sababu mamlaka ile ilitambulika kama mamlaka inayounganisha serikali na dini. Kwa miaka 1260 tangu mwaka 538 kama tulivyojifunza mpaka mwaka 1798, Rumi ilikuwa ikitawala serikali zote za dunia. Niliwafundisha kwamba hakuna ufalme aliyeingia madarakani ambaye hakuapishwa toka Rumi. Sasa tunaambiwa itatengenezwa sanamu ya mfumo wake kuanzia kule Marekani na kuenea dunia nzima. Maana yake nini? Maana yake mifumo ya serikali iliyopo sasa hivi ya kutenganisha dini na serikali itaondoka, na inakuja mifumo ya dini inayoendesha serikali, na mifumo hiyo itaanzia kule Marekani. Unajua kule Marekani, ili kuhakikisha hilo jambo halitokei, walipopata tu uhuru wao walitengeneza sheria ya kutenga serikali na dini, inaitwa Johnson Amendment. Kutoka hapo Marekani, mataifa yote duniani hadi taifa letu likachukua mfano huo. Ndio maana leo katika taifa letu hakuna dini ya taifa, kwa sababu wote tumechukua mfano huo wa Marekani. Lakini ndugu zangu wapendwa, Biblia inatuambia katika siku zilizoko mbele yetu mfumo huo utaachwa na utatengenezwa mfumo ambao una mira, mfumo ambao unachukua mfano wa mamlaka ya yule mnyama aliyepigwa jeraha la mauti, yani mfumo wa dini kuendesha serikali. Ndugu zangu wapendwa, tangu mwaka 2016 tumeanza kusikia kampeni kubwa ambazo zilikuwa zimeanza miaka ya nyuma, sasa zikaanza kushika kasi za kuondoa utengano uliopo kati ya serikali na dini, kampeni za kutengeneza sanamu ya mnyama. Wakati huo Rais Donald Trump akiwa anawania urais Marekani, moja ya ahadi zake za kampeni ilikuwa ni kuondoa ukuta kati ya serikali na dini. Na kwa mujibu wa Biblia, ukuta huo unapoondoka, maana yake nchi inakuwa imetengeneza sanamu ya nani? Sanamu ya nani? Kwa sababu dini sasa inakuwa inaendesha nini? Serikali. Jambo ambalo Mungu hakukusudia. Kwa sababu dini inapoendesha serikali yoyote, uhuru
wa watu ambao sio wa dini hiyo unakandamizwa sana. Gazeti hilo la The Nation liliripoti habari ya Trump kutaka kufanya hivyo, na kama kutimiza ahadi zake mwaka 2018 alisaini executive order, amri ya rais, ili wale watu wa dini wote ambao wataanza kuwapendekeza viongozi wa kisiasa, sheria isiwaguse. Unasema unamaanisha nini? Sheria hii inoleta ukuta kati ya serikali na dini imetengenezwa, na inasema hivi: ikiwa kiongozi yote wa dini ama taasisi yote ya dini ikijiingiza kwenye masuala ya kisiasa, kwanza itafutwa, pili itaondolewa udhuru wake wa kutokulipa kodi. Sheria hiyo ilianzia Marekani na imeenea duniani kote, hata Tanzania inasema hivyo hivyo. Ikiwa taasisi ya kidini ama kiongozi wa kidini akijiingiza kwenye masuala ya kisiasa, moja, taasisi hiyo inafutwa; mbili, inaondolewa udhuru wake wa kutokulipa kodi. Sasa alichokifanya Trump, akaandika amri ya rais kwamba kiongozi wote wa kidini akimpendekeza mtu yoyote kwa ajili ya siasa, kumpigia kampeni, asifutiwe taasisi yake wala asiondolewe hadhi yake ya kutokulipa kodi. Kwa hiyo ukuta kati ya serikali na dini ukaanza kumongonyoka, na jitihada hizo zikaendelea kwa kasi, na wakataka kupitisha sheria kabisa kufanya badiliko la kikatiba, lakini Mungu ni mwema, akazuia mchakato huo, haukufanikiwa. Kwa hiyo kuanzia hapo ukaona sasa viongozi wa kidini hasa kule Marekani wakaanza kujihusisha sana na mambo ya siasa. Kampeni zinapigwa makanisani, kila sehemu viongozi wa dini wakaanza kujihusisha na serikali. Unabii wa kutengenezwa kwa sanamu ya mnyama ukaanza kutimia, na mambo hayo sasa yameanza kuenea dunia nzima. Katika karibu kila nchi tunashuhudia viongozi wa kidini wakijiingiza kwenye masuala ya kisiasa. Jambo hilo litapelekea utengenezwaji wa sanamu ya mnyama, litapelekea kutengeneza mfumo wa kiutawala ambao dini yenye nguvu ndiyo inatawala serikali, na dini hiyo yenye nguvu sio nyingine isipokuwa ile ya mamlaka ya yule mnyama wa kwanza. Ndugu zangu wapendwa, katika kitabu cha Ufunuo sura ya 13:15 Biblia inasema akapewa kutia pumzi katika ile sanamu ya mnyama, hata sanamu ya mnyama inene, na kuwafanya hao wasiosujudu sanamu ya mnyama wauawe. Ya kwamba sasa wakati huo uhuru ushaondoka wa dhamiri, wakati huo dini sasa inaendesha serikali, na sasa kwa sababu hiyo itakuwa na nguvu ya kutengeneza sheria mbalimbali zitakazominya uhuru wa watu wachache, minority. Tunaambiwa katika Ufunuo 13:16, naye awafanya wadogo kwa wakubwa, matajiri kwa maskini, walio huru na watumwa, watiwe chapa katika mkono wao wa kuume au katika vipaji vya nyuso zao. Biblia inatuambia hali haitaishia hapo, hali itafika kiasi cha kwamba mamlaka ya mnyama huyo wa kwanza itakuwa na chapa yake, alama yake ya mamlaka, na italazimisha dunia yote iitii hiyo alama ya mamlaka, na yeyote ambaye hata itii atakabiliwa na vifungo na vifo na mateso. Najua utakuwa unajiuliza moyoni mwako, je, alama hiyo ya mnyama ni ipi? Nini ni hiyo alama? Sasa kabla sijakueleza habari ya alama ya mnyama, ni muhimu pia ujue upande wa pili, alama ya Mungu ni ipi? Maana alama hii ni alama ya utii. Aidha unatii amri za Mungu ama unatii amri na maagizo ya binadamu. Katika Ufunuo 14:12 Biblia inasema hapo ndipo penye subira watakatifu, hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa wale wanaoshika amri za Mungu na imani ya Yesu wanapokea muhuri ama alama ya Mungu. Wale ambao wanashika maagizo na amri za mamlaka hii ya mnyama wa kwanza wanapokea alama ya mnyama. Sasa alama ya Mungu ni kitu gani? Kwa sababu tukishaijua ni rahisi kuielewa alama ya mnyama. Alama ya Mungu
alama ama muhuri wowote tukitaka kujua alama ya Mungu sababu alama ni kama muhuri muhuri wowote ambao unatambulisha mamlaka una sifa kubwa tatu sifa ya kwanza muhuri wowote lazima uwe na jina la mwenye mamlaka lazima uwe na cheo chake lazima uwe na eneo lake la utawala mfano muhuri wa rais wa Marekani ama wa rais wowote sasa hapa nimeweka muhuri wa rais wa Marekani unazungumza ama una sifa hizo zote tatu na muhuri wa rais yoyote una sifa hizo tatu sasa nitakupa tu mfano wa rais muhuri wa rais wa Marekani unasema the seal of the president of United States yani muhuri wa rais wa jamhuri ya muungano wa Marekani katika muhuri huo tunakutana na vitu vitatu jambo la kwanza tunakutana na cheo cha mwenye muhuri president rais jambo la pili tunakutana na eneo la utawala wake United States Marekani na jambo la tatu tunakutana na cheo chake yani rais na hivyo katika muhuri wa Mungu lazima mambo hayo yote matatu yapatikanike na niliwafundisha ndugu zangu wapendwa katika somo lenye kichwa kinachosema Kristo sabato na watu wa nyumbani ya kwamba katika amri kumi za Mungu amri ya nne ndio amri pekee ambayo inazungumzia mamlaka ya Mungu cheo chake na eneo lake la utawala kwa wale ambao hawakuwepo ngoja niwasomee kutoka 20 fungu la 8 mpaka la 9 na nitasoma mpaka la 11 ikumbuke siku ya sabato itakase siku zitafanya kazi utende mambo yako yote lakini siku ya saba ni sabato ya Bwana Mungu wako siku ya usifanye kazi yote wewe wala mwana wako wala binti yako wala mtumwa wako wala mjakazi wako wala mnyama wako wa kufuga wala mgeni yote aliendane malango yako maana kwa siku sita Bwana alifanya mbingu na nchi na bahari na vyote vilivyomo akastarehe siku ya saba kwa hiyo Bwana akaibarikia siku ya sabato akaitakasa katika amri hiyo tunakutana na jina la Mungu Bwana Mungu wako katika amri hiyo tunakutana na cheo chake muumba wa mbingu na nchi katika jambo katika amri hiyo tunakutana na eneo la utawala la Mungu yaani mbingu na nchi katika amri zote kumi hautakuta amri yenye mambo yote haya matatu ni amri moja tu ya nne inayomtangaza Mungu kama Bwana inayomtangaza Mungu kama muumbaji na inayoelezea eneo lake la utawala na hivyo katika amri ya nne ndipo tunakutana na muhuri ama alama ya Mungu utasema mtumishi mbona kama unaweka maneno kinywani kwa Mungu basi tumuulize Mungu mwenyewe anasema ishara kati ya yeye na watu wake alama kati ya yeye na watu wake saini kati ya yeye na watu wake ni nini Ezekiel 20 fungu la 12 Mungu anasema mwenyewe tena naliwapa sabato zangu ziwe ishara ishara ni alama ishara kati ya mimi na wao wapate kujua kuwa mimi ndimi Bwana ni watakasaye kwa hiyo wale wanaoishika na kutunza sabato inakuwa ishara kati ya wao na Mungu kutangaza kwamba Bwana ndiye anawatakasa utasema fungu lingine maana Biblia inasema kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitika kwa Ezekiel 20:20 neno linasema zitakaseni sabato zangu zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu kwa Mungu anasema ikiwa unataka kutangaza ya kwamba Bwana Mungu wako ni Yehova Mungu wa mbinguni ufanye kitu gani eh siwasikii watu wa Mungu ufanye kitu gani anasema zitakaseni sabato zangu zitakuwa ishara kati ya mimi na ninyi mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu kama leo wanafunzi wa shule ya kiskulu wakivaa uniform zao kwenye mfuko hapa wanaweka muhuri ambao wakitembea njiani wanaonekana hawa ni wanafunzi wa shule ya msingi nini kiskulu ndio Mungu anaweza kusema hapa zitakasa sabato zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi mpate kujua mimi ndimi Bwana Mungu wenu ya kwamba Bwana anapoangalia duniani anaangalia watu waliovaa muhuri wake na muhuri huo ni utunzaji wa sabato takatifu na sio utunzaji kwa
maana ya siku bali ni ibada inayofanywa katika sana wakati aliyouchagua yeye mwenyewe na sio wanadamu. Haleluya. Ndugu zangu wapendwa, huo ndio muhuri wa Mungu. Je, alama ya mnyama ni nini? Kwanza tunajua mnyama ni mamlaka ya Rumi ya kidini. Je, Mungu amedai kwamba sabato ndio alama yake, ndio muhuri wake. Je, kanisa la Rumi linadai alama yake ni nini? Nitakusomea nukuu tatu, maana kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu kila neno litathibitishwa. Barua ya Oktoba 28, 1895 kutoka kwa Cardinal F. Thomas inasema, kanisa Katoliki linadai kwamba badiliko, yani la sabato kwenda Jumapili, walilifanya wao, na badiliko hilo ni alama ya madaraka yake ya kanisa na mamlaka walionayo katika masuala ya kidini. Kwa kanisa la Rumi linajinasibu ya kwamba walibadili sabato kutoka Jumamosi kwenda Jumapili, na badiliko hilo ni alama ya mamlaka yao walionayo kwenye masuala ya kidini, kwamba kama wana uwezo mkubwa kiasi hivyo wa kubadili ibada ambayo Mungu alisema ifanyike Jumamosi, wao wanaibadili, wanaipeleka Jumapili. Basi hicho ni kigezo tosha cha kuonyesha mamlaka yao juu ya masuala yote ya kidini. Shahidi wa pili katika kumbukumbu zinazoitwa Catholic Record za September 1, 1923 nina wanukuu wanasema, Jumapili ni alama yetu ya madaraka. Kanisa liko juu ya Biblia, na huku kuhamishwa kwa utunzaji wa sabato ni kidhibiti cha ukweli huo. Kwa kanisa la Rumi linasema uhamishaji wa ibada kutoka sabato kwenda Jumapili, ibada ya Jumapili ni uvumbuzi wao na ni jambo linaloashiria mamlaka walionayo kuhusu masuala yote ya kidini. Shahidi wa tatu, Father Enrich, ambaye yeye ni rais wa chuo hiki cha kanisa kinachoitwa Redemptionist College, yeye tunamnukuu akisema, Biblia inasema ikumbuke siku ya sabato itakase. Kanisa Katoliki linasema hapana, kwa uweza wangu wa kimungu ninafuta siku ya sabato na naamuru utakase siku ya kwanza ya juma, yani Jumapili. Na tazama, ulimwengu mzima uliostaarabika huinama kwa kutii kwa heshima amri ya kanisa takatifu la Katoliki. Kwa hiyo amri hiyo ya kanisa takatifu Katoliki, kwa mujibu wa nukuu nilizokusomea, ndiyo alama ya madaraka walionayo kanisa juu ya masuala ya kidini. Hiyo ndiyo alama yao, kama Biblia inavyosema ndiyo alama ya mnyama. Sasa najua kuna mtu alikuwa anajiuliza, je, sisi ambao sasa hivi tunatunza Jumapili badala ya sabato tayari tumepokea alama ya mnyama? Hapana. Utunzaji wa Jumapili utaanza kuwa alama ya mnyama pale ambapo utunzaji huo utalazimishwa kisheria. Narudia tena, utunzaji wa Jumapili utaanza kuwa alama ya mnyama pale ambapo utalazimishwa kisheria. Maana yake sasa mwanadamu anachukua mamlaka yake yote aliyonayo kuzuia ibada ya Mungu na kulazimisha ibada yake. Hapo ndipo utakuwa utunzaji wa Jumapili. Wale wote watakaoendelea kufanya hivyo watakuwa wanapokea alama ya mnyama. Na Biblia inatuambia kutakuwa na makundi mawili, wapo watakuwa wanapokea kipaji cha uso. Maana yake hao ndio watakaolipokea kama fundisho la kweli, maana uso ama kipaji, forehead, inawakilisha uelewa. Watalichukulia kama fundisho na kulipigania kwa akili zao zote. Lakini wapo watakaopokea katika mkono, yani wale ambao sasa, kwa sababu usipofanya hivyo utafukuzwa kazi, usipofanya hivyo utafukuzwa shule, usipofanya hivyo utakosa kipato, basi watasema sina namna, sina namna kwa sababu tu ya maisha haya, ngoja nivunje sabato nitii Jumapili. Hao watapokea katika mikono yao. Maana yake wote wawili hakuna atakaye salimika. Lakini wale ambao watatii mamlaka ya Mungu na kukataa kujisalimisha kwenye mamlaka ya kidunia, wao watapokea muhuri wa Mungu na Mungu atawahifadhi na kuwalinda.
Sasa najua swali ambalo linakuumiza moyoni sasa hivi. Je, kama Jumapili ndio alama ya mnyama, na Biblia inasema huko mbeleni italazimishwa dunia nzima, je, mchakato wa utungwaji wa sheria ya Jumapili kusimamishwa kwa ibada hiyo isiyo halisi, ibada bandia iliyochukua mahali pa ibada ya sabato ya kweli, kusimamishwa kwa chukizo hilo la uharibifu, mchakato wake umefika wapi? Sasa nitakutajia mambo manne, ambayo mambo hayo manne kwa haraka haraka ndio ambayo yanatumika kama gundi kuelekea utungwaji wa sheria ya Jumapili. Jambo la kwanza ni kupitia muungano wa makanisa, jambo la pili kupitia vyama vya wafanyakazi, jambo la tatu kupitia sababu za kuenea kwa ufisadi na mmongonyoko wa maadili, na sababu ya nne ni sababu za kimazingira na mabadiliko ya tabia ya nchi. Tuanze na sababu ya kwanza, muungano wa makanisa. Katika Ufunuo 18:7 Biblia inasema, kwa kuwa husema moyoni mwake, nimeketi malikia wala si mjane, wala sitaona huzuni kamwe. Kanisa la Rumi, wakati wa matengenezo makubwa ya kanisa, watu walilihama kanisa, walikuwa wakiondoka kwa sababu waligundua limeasi, na wakaenda kuanzisha dini zao. Niliwapa mfano kule Bohemia, kina Hans walipogundua kanisa linapotosha, waliondoka wakaliacha kanisa la Rumi, wakaenda kuanzisha dhehebu ambalo leo hii linaitwa Wamoravian. Martin Luther alipoona kanisa la Rumi linapotoka akaliacha kanisa, baada ya kujitahidi kuwaambia warekebisha hawakusikia, akaliacha kanisa, wakatengeneza dhehebu ambalo linajulikana kwa Lutheri. Wycliffe yeye alipogundua kanisa nalo linafundisha makosa akaondoka, akaenda kuanzisha kanisa la Uingereza ambalo leo linajulikana kama Anglican Church. Na hivyo wana matengenezo mbalimbali waliondoka toka Rumi kwenda kutengeneza makanisa yao, walipogundua kanisa la Rumi linafundisha mambo kinyume na Biblia. Sasa unabii unatuambia katika nyakati za mbele makanisa hayo yote yatarudi tena mikononi mwa Rumi. Na jitihada hizo zilianza kushika kasi wakati wa mtaguso wa pili wa Vatican. Wakati huo jitihada kubwa za kanisa ikawa ni kurudisha tena makanisa yaliyoondoka. Tunaambiwa Oktoba 13 mwaka ule 1962, Papa John wa 23 alipokea ugeni mkubwa wa viongozi mbalimbali wa kidini wasio Katoliki kama sehemu ya mtaguso wa Vatikano wa pili, na hapo msukumo rasmi wa jitihada za muungano zikaanza kushika kasi. Na hivyo baada ya hapo wakatengeneza kitu kinachoitwa ekumene, muungano huo wa makanisa. Jitihada zikawa kubwa sana, vyombo mbalimbali, makubaliano mbalimbali, mikataba mbalimbali ilisainiwa. Mmoja kati ya mkataba uliosainiwa unaitwa Evangelical and Catholic Together, na mikataba mingine mbalimbali. Mwaka ule 1999 Oktoba 31 kanisa la Rumi lilisainiana na ndugu zetu wa Lutheri mkataba ulioitwa Joint Declaration on the Doctrine of Justification of Faith, kwa sababu iliyomuondoa Martin Luther Rumi ilikuwa ni kwamba kanisa la Rumi linafundisha haki haipatikani kwa imani bali kwa matendo, na ya kwamba unaweza ukaipata hiyo haki hata kwa kuinunua, maana watu walikuwa wananunua vitubio kwa fedha taslimu. Luther akasema hapana, haki inapatikana kwa imani katika Kristo. Sasa mwaka 1999 wakatengeneza mkataba ama fundisho lililoonekana kana kwamba kanisa la Rumi limebadilika kukubali msimamo wa Martin Luther, lakini ukilisoma vizuri fundisho hilo bado Rumi haijabadilika. Kwa hiyo utaratibu huo ukaendelea na jitihada hizo zikaonekana kuzaa matunda. Hapa mbele yangu nina gazeti la Nyakati, wale walioko mtandaoni watakuwa wanaliona. Gazeti la mwaka 2017 hilo linasema hatimaye Lutheran na Katoliki waungana rasmi, Papa na rais wa Lutheri wasainiana mkataba, ni kuelekea dini moja na serikali moja ya dunia. Gazeti la Upendo nalo lina ripoti hii ilikuwa ni Novemba, gazeti la Novemba, kati ya Novemba 6 mpaka 12 mwaka 2016, kuelekea maadhimisho ya miaka 500 ya matengenezo ya Luther, wa Lutheri na Katoliki wamaliza mgawanyiko huo. Na tunaambiwa
Viko vyombo vilivyo tengenezwa kwa ajili ya muungano huo. Na sasa kuna mtu anasema sasa kwani muungano ni kuna ubaya gani katika muungano wa Wakristo? Kwa kweli hakuna ubaya. Ila ubaya unakuja ikiwa muungano huo utadondosha kweli kweli za Mungu chini. Katika kitabu cha Ecumene kilichoandikwa na Father Frederick Portman toleo la mwaka 1990 anaandika anasema ni kitendo cha maendeleo ya baraza la makanisa ulimwenguni kwamba Wakristo wa makanisa na madhehebu mbalimbali wamepata kufahamiana vizuri zaidi, wamechunguza mafundisho yao hasa mapokeo yanayowatenganisha au kuwaunganisha, na hapo ndipo wanapopata kuyatilia mkazo mambo yale yanayowaunganisha na kuyapunguzia makali au kuyatokomeza kabisa yale yanayowatenganisha. Kwa hiyo hata kama fundisho ni la kweli na la maana vipi, ili mradi tuungane, aidha lipunguziwe makali ama litokomezwe kabisa. Kristo hataki muungano wa namna hiyo. Muungano unaokataa kweli za Biblia sio muungano unaotupeleka mbinguni, ni muungano unaotupeleka Babeli. Father Frederick Portman anatuambia viko vyombo vilivyoanzishwa duniani vya kusaidia muungano huo. Baraza la makanisa ulimwenguni limeendelea kukiri na kujieleza kwamba haliwezi kuwa lile kanisa moja, bali ni chombo cha makanisa kinachofanyia kazi ili kuyasaidia yaweze kufikia umoja. Siku itakapowadia ambapo makanisa hayo yataungana katika umoja wa imani na uongozi, ndipo baraza la makanisa ulimwenguni litakuwa limetoweka. Lengo lake kwamba kanisa moja takatifu sharti litokee. Sasa hili kanisa linaloitwa takatifu sharti litokee ambalo linakana mafundisho ya Biblia, hatuwezi kuliita kanisa takatifu, bali ni muungano wa uasi. Biblia inasema Babeli. Kumbuka umoja huo sio tu wa kimafundisho bali pia wa kiuongozi. Katika muungano wa makanisa, nani atatambulika kama kiongozi? Ecumene, katika kitabu cha Ecumene Father Frederick Portman ukurasa wa 82 anaandika anasema upapa ndio nguzo kuu ya umoja, sio kwa Wakristo wa Katoliki tu bali kwa Wakristo wengine. Na kupitia umoja huo makanisa yanavyoungana yakiweka chini kweli ambazo waanzilishi wake walimwaga damu kutetea kweli za Biblia, watasukuma ajenda ya sheria ya Jumapili kwa nguvu. Niliwaambia sababu nyingine ni vyama vya wafanyakazi. Ndugu zangu wapendwa, katika Ufunuo 18:3 inatuambia hata wafanyabiashara wa nchi wamepata mali kwa nguvu za kiburi chake, na hivyo watatumika kusaidia kupeleka ajenda mbele ya uanzishwaji wa sheria ya Jumapili, wakidai ya kwamba wafanyakazi wanatakiwa wapumzike Jumapili. Maandamano mbalimbali yamefanyika duniani ya wafanyakazi kule Ulaya, hasa Ulaya na Marekani, wakidai ya kwamba wanatamani wawe na siku ya mapumziko, yaani Jumapili. Papa Benedikti wa 16 yeye wakati anazungumza ilikuwa siku ya wafanyakazi mwaka 2006 alizungumza akisema Jumapili ni siku ya kupumzika kwa wafanyakazi wote. Mwaka 2017 tena Februari 22 alinukuliwa akisema utunzaji wa Jumapili ni wajibu wa kila mtu mwaminifu, wajibu unaompa uhuru wa kufanya aweze kuishi kila siku. Hii ni siku ya Bwana, hii ni siku ya kuitakasa, ambayo pia tunatumai itatambuliwa kama siku ya kitaifa kupitia sheria. Kwa hiyo hayo ni maneno ya kiongozi wa Rumi mwenyewe, ya kwamba mpango mkakati ni kuitambua kisheria iwe siku ya ibada rasmi duniani. Na dunia itakapofika hapo, utunzaji wa Jumapili utakuwa ni alama ya mnyama. Sababu nyingine wanaoitumia ni ueneaji wa ufisadi na matendo ambayo yanaonyesha jamii imemwasi Mungu. Kule Marekani katika bunge lao, mmoja kati ya wawakilishi wa seneti walitoa mapendekezo, ninasoma habari kutoka katika gazeti la Marekani to Newsmax mwaka 2015, alitoa mapendekezo bungeni ya kwamba tusihangaike kutunga sheria kunyang'anya watu bunduki, tutengeneze tu sheria watu waende kilazima Jumapili kanisani. Kwa hiyo sheria hizo zimeanza kupendekezwa katika mabunge, zimeanza kupewa nafasi ndugu yangu, wakati uko karibu sana.
Sababu ya mwisho ambayo inatumiwa ni sababu za kimazingira mabadiliko ya hali ya hewa. Kwamba kwa sababu dunia hali ya hewa inazidi kuzorota, inatakiwa itunze Jumapili kama siku ya mapumziko ili dunia ipumzike. Katika chapisho lake barua hii rasmi ya Papa Francis aliandika inayoitwa Laudato Si, katika ukurasa ule wa 68 anaandika, anasema katika Jumapili ushiriki wetu katika Ekaristi una umuhimu maalum. Jumapili kama sabato ya Wayahudi inamaanisha kuwa siku inaoponya uhusiano wetu na Mungu na uhusiano wetu na mazingira ama na dunia. Jumapili ni siku ya ufufuo, ni siku ya kwanza ya uumbaji mpya. Na akaendelea kupendekeza ya kwamba ikiwa dunia, katika waraka wake huo wa Laudato Si, ikiwa dunia itaheshimu na kuitunza Jumapili, basi itaponywa na majanga haya ya uharibifu wa hali ya hewa. Kampeni nyingi zimeendelea duniani, ikiwa unafuatilia utagundua kila kona watu wanapiga kelele Jumapili itunzwe ili dunia ipumue. Hayo yote ni mchakato wa kuelekea utungwaji wa sheria ya Jumapili. Na hivyo tayari Jumapili imeshaunganishwa na utunzaji wa mazingira. Utunzaji wa mazingira umeshaunganishwa na utii wa sheria za wema kwa wote, yani inaitwa common good. Na kwa mujibu wa sheria za kanisa la Rumi, yoyote ambaye atavunja sheria iliyowekwa katika fungu la common good atakabiliwa na kifo. Kwa hiyo tayari mazingira yameshawekwa sawa, ni wakati tu ndio unazuia. Tayari kila kitu kimeshawekwa sawa ya kwamba muda ambao ukifika Bwana akasema imetosha, watu wamesikia injili vya kutosha, akaachilia upepo, machafuko yaingie duniani, tayari mambo yote yamewekwa sawa, na wote ambao watakataa sheria hii watakabiliana na vifungo, watakabiliana na mateso, watakabiliana na kukamatwa. Lakini nataka nikuambie, tulijifunza katika Ufunuo 17:14, wakati huu wa mwisho wanaomtegemea Bwana Kristo atashinda. Haleluya. Ndugu zangu wapendwa, Yesu anatuambia katika Luka 21:28, basi mambo hayo yaanzapo kutokea, changamkeni mkaviinua vichwa vyenu, maana ukombozi wenu umekaribia. Ndugu zangu wapendwa, tunaosikia neno hili, Yesu ametuonyesha haya mambo yote, amefunua dalili zote hizi, ili tunapoziona tuchangamke, tumpe yeye maisha, tumchague yeye, maana mwisho wa mambo yote umekaribia. Haleluya. Alama ya mnyama muda si mrefu itapitishwa kisheria na itakuwa changamoto katika dunia. Uchaguzi utakuwa ni tu aidha ukubali amri na sheria za Mungu, upokee amri muhuri wa Mungu, ama upokee amri na kubali sheria za binadamu, upokee alama ya mnyama. Paulo anatuandika katika Warumi 13:11-14, na tukiujua wakati kwamba saa ya kuamka katika usingizi imekwisha kuwadia. Na katika somo hili, katika masomo ya wiki hii, tumejifunza kujua wakati, ya kwamba wakati umekwisha, Yesu anakaribia kuja. Ndugu zangu, Yesu anazungumza akisema, kwa maana bado kitambo kidogo yeye ajaye atakuja wala hatakawia. Na hivyo jioni leo anasimama mlangoni kwako tena akibisha, akikwambia, mwanangu nisikilize, tii sauti yangu. Tokeni Babeli, njooni kwangu ninyi nyote wenye mizigo, nami nitawapumzisha. Yesu anaita jioni ya leo, mimi ninakuwa wa kwanza kujitoa kumpa Yesu maisha. Ninasikia sauti ya mwito moyoni mwangu ya kunisihi nikabidhi maisha yangu kwa Yesu. Je, wewe unasikia sauti ya Yesu jioni ya leo? Ikiwa unasikia sauti ya Yesu jioni ya leo, ninakusihi umpe Yesu maisha yako. Nasikia mwito, nisa tusimame. Ya kwa
kwako. Basi tusoge mbele, tunapoenda kuhitimisha. Ni mesogea. John tumbele, usiogope. Chini pako. John leo Yesu tena analeta uchaguzi mbele yako. Sabato ya kesho kutwa tuna ubatizo mkubwa kwa wale ambao wamempokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Sabato ya kesho kutwa tuna ubatizo mkubwa kwa wale ambao wamesema Yesu, mimi nimechagua kweli na Biblia, ninaachana na ulimwengu huu. Na hivyo jioni leo ninakupa nafasi nyingine tena ya kufanya maamuzi kumpa Yesu maisha. Muda wangu umekwenda sana, nikuombee. Na ikiwa umesimama miongoni mwetu na unasema kwa moyo wa dhati, ninampa Yesu maisha, na Jumamosi ninataka na mimi niwe kati ya wale watakaompokea Kristo na kubatizwa, wakati ninaomba wewe utanyosha tu mkono wako juu, alafu utakapomaliza na kutoka hewani utaonana na Elon Mugeta, yuko kule nyuma, utamueleza vizuri jina lako na atakupa utaratibu wa kubatizwa Jumamosi. Basi tuombe. Baba na Mungu wetu mwema, chana jioni ya leo tena tumekuja kwako, tumejifunza neno lako, tumeona maonyo ya kwamba muda umekwisha, muda si mrefu alama ya mnyama inakwenda kusimama ulimwenguni kote. Tunaona dalili zikitembea duniani kote, dalili ya dini ikiwa na influence, ikiwa na msukumo mkubwa katika mambo ya kisiasa. Dalili hizi zinatuambia muda si mrefu serikali zetu nyingi duniani zitafanya sanamu ya mnyama, na hatimaye sheria ile ya Jumapili, chukizo uharibifu, itakuwa ni rahisi mno kupitishwa katika mabunge yetu. Jioni ya leo wewe Bwana umeweka ukweli huu wazi ili kutusaidia kuchagua. Umeweka ukweli huu wazi mapema kwa sababu wale ambao watapokea alama ya mnyama wataukosa uzima wa milele. Lakini wale ambao watakuchagua tangu leo, utawapa muhuri wako, utawahifadhi katika pendo lako, na utawaokoa na maangamizi ya dunia inayokuja. Mungu wangu mwema, jioni leo wako watu ambao wanakupa wewe maisha na kusema Bwana tunakupokea na tunahitaji kubatizwa. Wale ambao Jumamosi wote wanaenda kubatizwa, na wale ambao wanasema tunaungana nao, ninapomalizia ombi hili, nyosha mkono wako juu. Nyosha mkono wako juu ni kuombe. Baba na Mungu wangu mwema, tazama watoto wako. Wamekunyoshea wewe mikono. Sabato hii wanakwenda kuungana na wewe kwa njia ya ubatizo. Wapokee Yesu tangu sasa. Walinde na nguvu za mwovu shetani. Washikilie uamuzi wao ili Bwana wakaungane na wewe kwa njia ya ubatizo maji mengi. Wako wengine wapo bado katika bonde ya kukata maneno, wakisita sita na kusii Yehova, wasaidie kuchagua kweli yako. Wengine wako mbali kwa sababu ya changamoto za mtandao wanatukosa, lakini kwa sababu walishafanya maamuzi, waongoze Kristo katika kukuchagua na kubatizwa. Asante kwa sababu umekuwa pamoja nasi. Turudishe tena kesho. Tunaombea amani ya nchi. Sasa unaweza kushusha mkono wako. Tunaombea amani ya nchi yetu. Shikilia amani Yesu, ili tuendelee kusikia kweli hizi kwa utulivu, tuendelee kusikia kweli hizi na tupate nafasi ya kukabidhi maisha yetu. Turudishe tena kesho tutakapoendelea kujifunza, maana kesho tutakajifunza habari za kuja kwako mara ya pili. Asante, maana tunaomba katika jina Yesu. Amen. Dogani nyumbani mlimani 2020. Tukushukuru sana mtazamaji wetu na yetufatilia kutokea mahali kokote duniani, lakini pia tukukumbushe kesho pia ni siku ambayo tunaendelea na mifululizo hii. Tunakukaribisha tena hapo kesho saa 12 jioni mpaka saa 2 usiku.
Lakini pia tunazo nambari ambazo zinazidi kupokea maswali, maoni. Wewe unahitaji ubatizo na uko mbali, utatutafuta kwa nambari hizi nasi tutakujulisha ni wapi kwa kufika. Nambari zetu ni 06 59 84 32 86. Nitarudia 06 59 84 32 86. Nam nambari nyingine ni 06 59 84 86 82. Nitairudia 06 59 84 86 82. Tuma ujumbe, tuma uamuzi wako, tujulishe, kwa sababu siku ya Jumamosi, siku ya Sabato, tutakuwa na ubatizo mkubwa sana hapa kanisani. Tujulishe nasi tutakufikia kwa wakati. Vile vile ni kukumbushe kwamba tutakuwa na kuwekea watoto mikono. Naomba usikose, ukiona unahitaji kumwekea na kumbariki mtoto wako, basi waone uongozi wetu wa kanisa, kaka Aaron ambaye ametambulishwa hapa, umfikie kwa haraka zaidi, nasi tutakupatia hiyo huduma kutoka hapa kanisa la Adventista wa Sabato Mlimani. Naam, tukuage usiku huu wa leo. Langu jina ni Princess Etieno Ibrahim Zawadi Deule. Tukutane tena hapo kesho muda na wakati kama wa leo. Usiku mwema.